Habari, karibu katika channel yangu ipendwa na Janja ya Kill M Sport. Kama na mara kwanza unatembelea channel hii hapa, ni kuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yanaliko neno subscriber. Tafadhali nakuomba usubscribe sasa. Ukifanya hivyo utapitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutakayotokea mahali pote pale ulimwenguni kote. Usikose kupata hapa channel yako ipendwa Janja ya Kill M Sport. Asante sana kwa ambaye umesubscribe. Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu hii pia Janja ya Mabo News ama Kill M Sport, channel namba 1 ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimchezo ambazo zitakazokuwa zinatokea mahali popote pale ulimwenguni kote. Zitakuwa zinapata hapa kupitia channel yako hii pia Janja ya Mabo News ama Kill M Sport au si bana. Ya cha msingi tu ni kuambie, au kama na mara ya kwanza unatembelea channel hii, ni kukumbusha tu hapo chini ya video kuna maandishi la neno subscribe, tafadhali maandishi hapo click mara moja kisha washinge kile zinatokea hapo pembeni, ili mtu kwanza kupata taarifa zote pindi zinakuwa zinaikwa katika channel yako hii pia Janja ya Mabo News ama Kill M Sport au sio. Sasa hivi tuko katika dirisha kubwa la usajili wa msimu 2023-2024. Huu ni muda wa vilabu kuonesha jeuri ya pesa, ni muda ya vilabu kutetemesha au sio. Na kuritesi za msoka na zipata muda huu hapa, inahitajika namba 6 mchezaji anayewindwa na klabu ya Young Africa, anacheza katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda. Huyu ni Khalid Kendrick au sio bana, anahitajika na klabu ya Young Africa. Huyu mchezaji alizaliwa Novemba 19 mwaka 1998 au sio bana, bado mdogo sana, anakipiga katika klabu ya Vipers na timu taifa Uganda au sio. Yeah, yolote la nata likatokea rato kwa muona Halidi msimu ujao akikipeja katika klabu ya Young Africa. Na taarifa hizo hapo nato kusagizia kama ni mtu wa social network, na juo tayari umesha kutana na habari hii hapa. Kama bado ndo kama kaida yangu, mimi nawasagizia zile zote mazo za trend tetesi za soka zinazohusisha vilabu na kilabu usubana. Yeah.